Atwoli, maneno na maandamano inaendeleaje? Sasa mimi unataka niende kwa maandamano kama mtu ambaye hana ofisi? Wewe umeamua kuunga serikali ama umeamua kufanya nini? Wale watu wako kwa maandamano, Oparanya alikuwa governor hapa, sasa hana ofisi. Martha Karua hana ofisi yeyote. Kalonzo Musyoka hana ofisi yeyote. Wale watu wako na baba, wanataka majina yao wakitembea na baba, wawe current. Nikuulize, Raila ni nani kwako? Baba mimi ni chepeki yangu. Na nilisema juzi, I'm not competent to advise him. Because mimi nafuata yeye mara pili. I'm also not competent to advise Ruto. Because Ruto ni mtoto kwangu. Na alitushinda, tulikuwa tuko wapi.